jina lako litukuzwe. Kwa kuwa unaweza, na kwa sababu unaweza, tuko mbele zako. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba. Amen. Chukua Zaburi 44. Sema, Mungu, tumesikia kwa masikio yetu. Baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao, siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao walioimiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa, bali mkono wako wa kuume na mkono wako, na nuru ya uso wako kwa kuwa uliwaridhia. Nasi tunakusihi ukatutendee uliowatendea. Kwa kuwa ulituambia umeturidhia na umetupendelea. Twajua wafanya makubwa kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyoomba, kuliko tunavyofikiri. Mungu, wewe ndiwe mfalme wangu. Uagize mambo ya wokovu kwa Temi. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu. Kwa nguvu zako tumewaangusha watesi wetu. Kwa jina lako tunawakanyaga watupingao. Maana sitatumainia upinde wangu, sitautumainia akili zangu, sitatumainia nguvu zangu, wala upanga wako hautaniokoa. Bali wewe ndiwe uliyetuokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaaibisha. Kwa sababu hiyo tunajisifia Mungu mchana kutwa, na jina lako tutalishukuru milele. Asante kwa jina lako lipitalo majina yote. Jina lako Yesu Kristo. Jina likitajwa, miamba upasuka, kuzimu utaruki, na ukaa kimya, na kilicho mbali ufika kinapotakiwa. Magonjwa toweka, umaskini ukimbia, maradhi toweka, mateso ukimbia. Asante Bwana Yesu kwa jina lako ambalo umetupa. Kwa kuwa umeturidhia, tuko mbele zako Mungu wetu na Baba yetu. Ukasikie maombi yetu leo kwa wingi wa upendeleo wako na kwa wingi wa fadhili zako. Kwa kuwa umeturidhia, katika jina lako Yesu Kristo tumeheshimu neno lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo machache ya kusema kwa nini tunafunga. Bwana Yesu asifiwe. Mfungo, maombi au mfungo, neno, maombi, mama ngapi? Ukayafanya kutoka moyoni mwako, umedhamiria. Ni kujitoa kwa kiwango cha juu ambacho Mungu huwezi akaipushana nacho kujibu unachokiomba. Amen. Ni unyenyekevu wa kiwango cha juu. Kama unayaomba ni kwa ajili Mungu aweze kuchukua
umetukuzwa na umegundua Mungu peke yake ndiye awezaye, ndiye Mungu maishani mwako. Hata kama kulikuwa na tatizo kubwa na namna gani, tulivyosema Mungu sio mtu akabadilika, ambaye akisema hivi akagairi. Na kuambia hivi, hapo ukifunga na huko kwenye neno lake ukaanza kuomba kwa unyenyekevu, Mungu anagairi ile baya alilosema juu yako. Amen. Ndio maana siku ya kwanza ile tumeomba, siku ya pili tukapata jibu ambalo ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu anatafuta mtu mmoja wa kusimama kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya kampuni yake, kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya uzao wake, ili aweze kuuponya. Amen. Ngoja niwape story ndogo. Fungua nami Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza mlango wa 21. Unaona, watu wengi sio watu wanaowajibika hata kwa kile wanachotaka kwa Mungu. Ndio maana jana nikawauliza, je, unaishi hicho unachokiomba? Unaomba mambo yako au unaomba matakwa ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaomba matakwa yao, ni rahisi sana kuomba leo, kesho wakaridhika, utawaona katika ibada ya watu pamoja. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu ni watu walioridhika, hawajadhamiria, wanaitwa watu wa mizaha, ambao wanakubaliana jambo watafanya siku ya kwanza, ya pili, kama mlikuwa mtakiwa chukue siku 4 au 7, wataenda na nyie siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4 utawaona. Maana yake wafiki ule mwisho, wanaitwa watu wenye mizaha. Na Mungu achukuliani na watu wenye mizaha. Ndio maana siku ya tatu nikawaambia, anaangalia sana yule mtu ambaye anakuwa persistent and consistent. Yaani yule mtu ambaye amedhamiria kusimamia kile ambacho amekiamini, kuwajibika katika hilo, na akati tamaa katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kieleweke. Sema mpaka kieleweke. Sasa watu wengi huachia njiani. Wewe nikupe story moja ambayo ilitokea, story mbaya sana. Kulikweko na mtu mmoja anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa ni mtu ambaye aliamua kuuza nafsi yake kwa shetani. Mungu aliweza kumweka kwenye kiti cha enzi, lakini aliamua kuabudu majini, aina ya miungu inayofanana na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlikuwa mjui majini yanafananaje. Akakosesha Israeli. Alikuwa anaabudu pia nembo ya mwezi na nyota na jua. Wakasababisha Israeli ikaacha Mungu wa kweli, ikaanza kuabudu pia Mungu anaitwa Baali. Sawa? Ambayo leo inaabudiwa na dini mbili kubwa duniani. Sijui niite dini na dhehebu. Kwa hiyo Mungu alimchukia huyo mtu kwa kiwango cha juu sana, sababu alikuwa na mafundisho yake, akatoa makuhani katika nafasi zao, na akawalazimisha Walawi wafundishe yasiyokuwa ya nani? Ya Mungu. Na pia akajichagulia
watu wa kwake ambao akawaweka kuwa Walawi, akaacha zile njia za Mungu akaweka za kwake za kuabudu Baali ambaye ni Mungu ambaye ni jiwe jeusi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni shetani mwenyewe. Unanipata vizuri? Baada ya hapo wakatokea wafalme wengine pia wakafuata njia za Yeroboamu. Lakini katokea mtu anaitwa Ahabu. Ahabu yeye aliamua kuuza nafsi yake mwenyewe kwa shetani na akaoa mwanamke mchawi anaitwa Yezebeli. Yezebeli alipokuja katika taifa la Israeli, alichokifanya alibeba manabii wa kwake wa uongo. Miangapi? 450. Akabeba tena manabii wengine akawachanganya na wengine waliokweko 400 wengine wa Baali. Kwa 400 wangapi? Wa Baali, 450 wa nani? Wa Yezebeli mchawi. Kwa kama manabii wangapi? 850. Hawa wakawa wanatabiria mfalme na taifa lote la Israeli kinyume na maagizo ya Mungu aliagiza wa Israeli kwa mkono wa Musa wakati huo. Kwa taifa lote la Israeli pamoja na Yuda ikawa imezidi, imefanya usherati, ikaacha Mungu wao, ikajiuza kwa Ibilisi ambacho ni kiume, kwa sababu ya mwanamke mchawi na mwanamume ambaye Mungu amemuinua akajiuza kwa shetani. Kama unawahi kusikia habari za Elia nabii ambaye tujui mama yake wala baba yake, lakini tunasikia anatoka Tishi. Elia alikuwa ni adui wa mtu yoyote asiyemcha Mungu Israeli. Sasa huyu mwanamke pamoja na mume wake, mwanamke huyu alikamata akili za mume wake, maana alimuonyesha upendo, mahaba ya jinsi ya kimwili, na akajifanya yuko pamoja naye, lakini akamuondoa katika kumwabudu Mungu wa baba zake, akamweka kuabudu shetani wa kwake, ukakifanya uchawi katika nchi ya Israeli na kuinajisi na Yuda. Hapa ni baada ya Solomon kufariki. Kumbuka Solomon alikuwa mfalme wa 3 wa Israeli baada ya Daudi baba yake, Daudi baada ya Sauli. Kwa hivyo ilikuwa ni chukizo sana. Yezebeli pamoja na mumewe walikuwa kisikia kuna nabii wa kweli au mtu yeye anafundisha neno la Mungu wa kweli, wanatafuta namna ya kumuua. Kwa hivyo wakaua wale wa kweli wa Mungu, na wengine 700,000 wa Mungu wakakimbia wakaenda kwenye mapango. Jemedari mmoja ambaye wa jeshi ambaye alikuwa anasimama katika nyumba ya mfalme Ahabu, alikuwa na mcha Mungu, aliwaficha watu hawa, alikuwa kiiba mkate anawapelekea, wanaishi kwa slice ya mkate. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapa Tanzania pamoja wamesema corona hii kanisani watu waende, wakati wengine wamefungiwa mpaka kanisa, wamefungiwa na shule na biashara wafanye kila. Wangapi nasikia? Sasa wakati Mungu ameruhusu hivyo, watu hawamchi Mungu inavyotakiwa, Mungu kasirika. Kwa sababu naona hawa ni washenzi, hawaoni alichokifanya. Unanisikia kwa? Sasa ukitaka kujua utawala huu wa kishetani, utawala wa kishetani ushambulie watumishi wa kweli. Ngapi mnanisikia? Na utafuta wale wa kweli kuwafanya kuwa waongo. Mnaelewa hapo? Kwa wale wa kweli wakisimama katika ile kweli, utafutwa kuuawa. Ndicho Yezebeli na Ahabu walichokuwa kifanya.
Sasa Mungu akajipatia huyo jemedari ambaye alikuwa anamcha yeye, akamfichia manabii. Lakini akatokea mtu mmoja, yeye akakataa kujificha. Akasimama akasema kama nikufa nife, lakini ujinga sitaki. Alikuwa kienda naenda na kutana mfalme, anamwambia sikiliza, Mungu asema hivi. Moja mbili tatu, badilika. Wakaenda akaona ile mfalme anamchefua. Siku moja akamwambia sikiliza, nimesema mvua itanyesha kwa miaka 3.5. Alafu akaondoka zake. Njaa ikatokea, ijawahi kutokea. Ng'ombe wanakufa, wanyama wanakufa, wanadamu wanakufa, lakini nabii akapelekwa kwenda kuhifadhiwa kwa mama mmoja ambaye ni mjane. Hatujui kama alikuwa mume wake alikufa kwa njaa au alikufaje. Mama mjane huyu alikuwa anaokota kuni zake ili aweze apike unga uliobaki kidogo siku hiyo ndio mwisho, wale na mtoto wake, alafu wae wasubirie kifo. Inawezekana walichimba kaburi ili wakisha kula wabaki mle, waende kukaa kwenye kaburi ili wasije miili yao isiliwe na wanyama au ndege. Maana alipokutana naye akasema hivi, maana Elia akamwambia niletee maji, akataka kwenda. Akamwambia niletee na kaugali, akasema kwenye ugali haipo. Unaona hizi kuni hizi, naenda kupika, tunakula mtoto wangu, kuisha habari yetu. Mbele nipikie, alafu nipe mimi nile kwanza, usionye. Elia alikuwa kama katili, si ndio jamani? Hebu fikiria kukutana na nabii kama huyu ni katili. Si wewe utakuwa wa kwanza kusema manabii wengine wa uongo, wanajipenda tu wa binafsi, si ndio? Sasa yule mama alikuwa ni mama mcha Mungu. Njaa ikapiga miaka mingapi? 3.5. Nabii anakula tu. Kumcha Mungu kuna raha yake, lakini pia kuna maumivu yake. Ni kusimamia katika kweli, haki, hukumu. Ngapi nasikia? Maana Mungu yeye kiti chake cha enzi kimejengwa katika haki. Kwa haki inazaa kila kitu. Iwe ni amani, iwe ni matunda ya haki, iwe ni furaha, iwe ni matunda ya haki. Sasa haki unaweza kumuita Roho Mtakatifu. Sasa nini kilichotokea kwa huyu baba? Ngoja nipe Elia kwanza. Ikafika mahali miaka 3.5 kaisha. Mungu akamwambia Elia, nenda. Ahabu ametokezea anatafuta maji huko, nenda kukutana naye. Elia kaenda akamwambia, wewe sikiliza. Wewe ulijiguza kabisa kwa shetani, mtoto wa shetani, sikiliza. Kamwambia mkeo, akamwambia Mungu, akamwambia chukua wale manabii wa uongo wa mkeo na wale wa Baali, uje nao mlima Karmeli ili tumtolee Mungu dhabihu. Mungu atakaye jibu kwa moto, huyu ni Mungu ambaye watu watamwabudu. Kwa hiyo wawe ng'ombe wawili, alafu Waisraeli wote waje pale, lakini mkeo asijue. Maana mke wake angejua angepiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ahabu akasema hilo tu. Yesu na mimi mchawi wa mke wake. Na wale ni wengi, manabii wa uongo ni nini? Ni wengi, na huyu ni nani? Ni mmoja. Kwa akajua kiomba kule wao wengi, Mungu wao atajibu kuliko huyu mtu mmoja. Wangapi mnanisikia vizuri hapo? Ndio maana watu wengi upenda kwenda makanisa yameshajengwa makubwa. Watu wanaenda pale wakifikiria Mungu yupo. Hiyo mnanisikia vizuri hapo? Okay. Nisikilizeni. Kuna kitu nataka kuzungumzia. Sisi hapa tumeomba sehemu mbalimbali. Tuangalie tufungue hata matawi. Mwanza, wapi. Lakini kwa nini hatujafunga? Kwa sababu anayefungua matawi hayo sio sisi. Ni nani? Mwanzilishi wa huduma anaitwa Yesu Kristo. Na kuwa na Yesu Kristo ni kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu.
Na kwa sababu walikuwa na Yesu, ilibidi wawe na Roho Mtakatifu ndani yao. Sasa mtu yeyote anayesema anamjua Yesu lazima awe na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu ni laana. Mwangalie na kumwambia, bila Roho Mtakatifu ni laana. Au tuite dini. Dini ni laana. Ngoja mnanisikilize. Sisi watu wa dini, sisi ni watu wa Yesu Kristo, watu wa ufalme wa Mungu. Sisi wa Kristo. Sisi ni ufalme wa Yesu Kristo. Amen. Ukristo ni dini ya wazungu na watu wa Mungu. Ngoja mnanisikilize. Neno Ukristo au Kristo, neno Ukristo au Wakristo. Ukristo imeandikwa mara ngapi kwenye Biblia? Na Kristo na Wakristo mara ngapi? Kwa hiyo mara ngapi sasa? Tu. Kwenye Matendo ya Mitume Kristo kitabu cha waraka wa kwanza Petro 4:14 mpaka 16 pale mara ngapi? Lakini angalia ilivyokuzwa. Yesu hakuleta Ukristo, alileta nini? Wana ufalme wa mbinguni, na hao walio katika ufalme anawafanya kuwa wanafunzi wake. Ndipo akatoa wengine wawe mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji. Maaskofu wanachaguliwa na tuite wanafunzi wenzao au waumini. Wakishachaguliwa, mchungaji anamwekea nini? Lakini leo askofu anamwekea mchungaji mkono. Ujue hiyo sio cha Mungu, ni uchawi. Wangapi mnasikia? Sasa uchawi kama ukishanea na watu wakazaliwa katika hiyo, unafikiri ni cha Mungu. Sasa ukiona mtu kama mimi na drink kuongea hivyo na muangalie wengine ndio maana taujua hata makanisa yalianza miaka yote hiyo, miaka mingi, iwe ni 1000 ngapi, usifikiri sasa ni ya Mungu, mengine ni ya kichawi. Kwa sababu hakuna mahali popote Mungu amesema tuabudu wafu. Hata mfu mmoja alienda mpaka kuzimu. Alipofika kuzimu akaona kwa ngambo paradiso, akamwona nani? Ibrahim. Akaanza kumwomba Ibrahim badala muombe Mungu. Wangapi mnasikia? Ibrahim akamkatalia, achana na mimi. Akasema simwambie Lazaro nilitaka kama kidogo nikuoze hii kiu. Akasema huko hawajaji huko. Sasa basi mwambie Lazaro aende kule, akaambia ndugu zangu, sema wale hawarudi tena huko. Hata akitoka huko hawataamini. Sasa ndugu zangu wale wanajuaje huko ni babaya? Maana yake maombi ya mfu hayasikiki. Kwa maana nyingine mfu haombaki tena. Kwa na walio hai hawezi kuombea mfu akabadilika. Kwa hakuna Mungu mweke mahali pema peponi. Ukisikia mtu anaongea hivyo, ujue ndani yake ni ujinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu mkanganyiko ndio umeletea fika matatizo. Watu wasimchui Yesu Kristo, wamekana udini na mapokeo. Sasa angalia Yeroboamu alipoleta majini kuabudu mwezi na nyota, na wengine wakaabudu Tamuzi ambaye alizaliwa na mama yake Shamlai. Shamlai alaliwa na mtoto wake anaitwa Nimro, wakazaa mtoto anaitwa Tamuzi, akaitwa Bwana na Mwokozi. Wanataka kumlinganisha na Yesu, alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Na Shamlai na Nimrod mama yake walikuwa wanaweza kufanya uchawi, wanageuza mtu anakuwa nini? Mnyama, na yule mtu akishakuigeuza kwa mnyama anachinjwa, ananena maneno ya kichawi kama nyama, alafu anapewa watu wanakula. Kwa uchawi kaenea. Ndio maana gharika ile la kwanza baada ya kutokea, naelewa hapo, hawa ndio walieneza uchawi, ndio wakajenga mnara kwenda wapi? Mbinguni. Kauliza Umoja wa Mataifa, kauliza Umoja wa Ulaya, ibada zao wanafanyaje? Ni uchawi. Nani anasikiza? Amen. Hata nembo ya Umoja wa Mataifa ni nembo ya Mungu wa Kimisri. Ile nembo yake ni uume wa Mungu wa Kimisri. Wangapi mnasikia? Ndio maana wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wanabakaga huko wanakotumwaga. Alafu ukiangalia nembo ya Shirika la Afya Duniani ni nyoka. Ndio maana ukienda kwenye hospitali zenu mtaona nembo ya nyoka. Wanakwambia hapa tunaabudu shetani bwana, mzima. Sasa kwa sababu watu hawajui yanaendelea, ndio maana saa zingine unaweza kashangaa watoto wanakufa pale ghafla, au mtu ameenda, wanawake pale wanaenda kujifungua kufa ghafla. Ni sadaka zinazotolewa kwa sababu Mungu anataka damu. Au nashangaa tu ghafla
akachagulia viongozi fulani, unashangaa ajali inatokea nyingi, nyumba zinaungua, masoko yanaungua, nini kinatokea? Na nyuma kati ajali imetokea. Wao wanatoa kafara zao. Manake kuna hali fulani ya kichawi imesimama katika taifa au bara au katika eneo, na watakatifu wamelala. Kwa huyu Elia akamwambia twende. Jamaa akasoma watu wakaenda nao. Cha kwanza Elia alichokifanya, alitengeneza madhabahu ya Bwana ilikuwa imeharibiwa. Kwa shetani atafanya cha kwanza, anaenda kwenye madhabahu ya Mungu anayaribu. Akiharibu madhabahu ya Mungu anaweka ya kwake. Angalia jina lako, mwambie madhabahu ni nguvu. Madhabahu hii ndio Yesu anaita msalaba, mahali pa kujitoa mwenyewe. Ndio maana ukifunga na kuomba hivi, umejitoa kwenye msalaba wako. Unamwambia Bwana, niko tayari kwa lolote, ila tunataka unitendee jambo hili na mengi ambayo nisiyojua unayataka wewe unitendee niwe kama unavyotaka. Ili dunia ikutukuze kupitia nani? Mimi. Siko tayari kuambatana na watu wengi wanaochafua jina lako. Niko tayari kuambatana na wewe peke yako, unielekeze ili wanaoweza kuniamini pamoja kwamba mimi na wewe uende na mimi katika hiyo njia nimesema ni nyembamba ya wenye haki. Hello. Kwa kukusanya kijua hati kipa watu wengi, manabii wao si wengi, huyo kisha habari yake leo. Wakatengeneza madhabahu yao, wakachinja nyama ng'ombe wao, wakamweka pale, wakaanza kuita Baali wao. Wakachukua na mawe. Mmesikia kuna watu fulani wanaenda wanapiga shetani mawe. Ni hicho. Wakaanza sasa piga mawe sadaka, hakuna moto. Wakaanza kujichanja, kujikata. Sasa Mungu majini anataka nini? Damu. Wakaanza kujikata wenyewe, wanajikata. Yeye Elia anawaambia, ombeni sasa. Labda ameenda lunch. Kazeni kwenye maombi. Baadaye ilifika sana anambia, labda amesinzia. Hebu ombeni kwa sauti. Alikuwa na wadhi yake. Hebu ombeni Bwana. Yeye tangu sasa subisa mpaka sasa yeye hajachinja, ametulia tu. Wala kafika saa 10. Ameenda safari nini? Hebu pigeni kelele atasikia huko aliko safarini atakuja. Hiyo unanielewa? Ndio maana tunasifu jina la Yesu Kristo. Usiruhusu mpinga Kristo au mpinga Kristo mnabii wa uongo wakwambia omba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba. Jina lipi? Umesema jina la Baba. Baba anaitwa nani? Umesema jina la Mwana. Mwana huyo ni nani? Anatokana na wanani? Maana watu wa shetani wanaweza kusema kwa jina la baba yetu shetani na Mwana ambaye ni sisi au Yesu. Walimwambia Yesu anatoa pepo kwa nguvu za nani? Huyo akawa mwanae shetani, alafu kwa nguvu za nani? Na wao hawasemi roho mchafu, wao pia ni yule ni wako Roho Mtakatifu. Kuna fikiri mbaya na maana kibaya ni kibaya. Ndio maana kizazi hiki sasa hivi tunaita kibaya. Ukifanya kitu kibaya nasema wewe ni mzuri bwana. Wewe ni noma bwana, wewe mzuri sana wewe bwana. Ukifanya kitu kizuri nasema wewe noma, wewe mbaya bwana, wewe mbaya. Yaani hapo hivi umefanya vizuri. Hiyo ni Isaya 5 mstari wa 20 anasema wanasema kilicho kizuri ni kibaya na kibaya ni kizuri. Kila kinachokiona kimeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikilize ili tunapomshukuru Bwana Yesu kwa matendo yake makuu, na wewe utakapoanza kuomba kwa ajili ya familia yako, maana yake inawezekana wako kule wanaabudu Baali, wanaabudu mama yake Nimrodi, wanaabudu nani Tamuzi, inawezekana wanaabudu majini, utaingia mbele za Yesu kumwambia kwa damu yako nataka hawa watu, nataka watu wao waokoke, nataka hawa watu wabadilike. Maana umeniridhia Bwana, na kama umeniridhia naomba hili ombi. Uliridhia Waisraeli wakatoka na nini? Na fedha, na dhahabu, na watu wao wote. Na mimi nataka kama kuna mgonjwa kwenu unasema ulivyoridhia Waisraeli walifika nchi ya Kana, hakuna aliyechoka, mavazi yao yakuchanika, wala hakuna aliyevimba miguu. Naomba ugonjwa huu unaokuja katika familia yetu, siki pressure, kisukari, HIV na huwa ndugu zetu, mingine ya uchawi. Kataa, hakuna ugonjwa kurithishwa tena katika familia yetu. Kataa, hakuna mambo ya umasikini tena kurithiwa katika familia yetu. Kataa hali yoyote uchawi na uganga kuwafuatilia. Kataa. Mungu kujiakiwa katika familia yetu. Lazima ndugu zenu
wamjue Yesu Kristo na wamtukuze. Asife mtu yeyote katika familia yenu asiyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Amina. Ukia Mungu anatafuta tu mtu mmoja katika familia. Anaweza kusimama. Na wakati nasimama nakwambia, hata ngumi zinaweza kupita, kudhiakiwa, kufanywa kila kitu. Uwe baba, uwe mama, uwe mtoto, uwe kijana, uwe wa kiume, uwe wa kike, chochote kinaweza kutokea. Lakini katika haya yote, kumbuka Shadraka, Meshaki, Abednego walitupwa katika moto, moto huko walamba, wale watupa kwenye moto, walilambwa na moto. Shalaba ya katana boshara. Usikate tamaa. Ndio maana shetani anataka watu wafunge na kuomba kwa namna ya Mungu. Sisi hatufungi kwa sababu tunafunga. Sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu kufunga kwetu. Unaona sasa ikafika jioni saa 11 akasema mwana haya jamani. Ilipofika saa 12 saa ya kutoa sadaka, ambia Bwana ameshinda, kaeni kana. Masaa 12 yote hajaleta, kaeni kana. Tengeneza madhabahu jaribiwa na hama shetani. Kaitengeneza vizuri. Usione wanatuita waongo. Ni waongo. Hivi fikiria Biblia hii wanasoma eti Yesu ametoa wengine wawe mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji. Wangapi? Utasikia manabii wapo, mitume hawapo. Kuna wachungaji, kuna manabii, kuna wachungaji, wainjilisti na walimu. Kamuulize misingi ya kanisa imejengwa katika nani? Ni juu ya mitume na nani? Kama hawapo juu hicho kitu cha uongo. Kanisa lolote, dhehebu lolote lisioamini kuhusu mitume na manabii, unajua hawana Roho Mtakatifu. Hiyo laana. Haijalishi na miaka ngapi mnatoa fungu la 10, mnaimba mpaka sauti mpaka ni laana tu. Mungu asikii. Mnajisikia wenyewe, mnajifurahisha nyinyi wenyewe. Mungu yupo katika. Ndio maana hata kufukuza pepo hawawezi. Kwa sababu hawana hiyo chini. Amen. Aliweza kufanya kazi. Maana kila muamini ishara hizi zinaambatana nao. Wao zinaambatana nao wapi? Na kama ingekuwa inaambatana nao, wasingetoka na jina la Yesu Kristo. Tusingeona wanasiasa wanadhiaki Yesu Kristo. Tusingeona washenzi wanatukana jina la Yesu Kristo. Tungeona watu wanaadibishwa. Sasa wataadibishwa sasa. Elia akasimama. Ni mtu mmoja katika taifa nzima. Yuko tayari. Yesu akasema usipokuwa tayari kukufa, kupoteza nafsi yako, utaipoteza mzima mzima. Lakini kama uko tayari kwa Yesu Kristo atukuzwe, utaiokoa nafsi yako. Sasa hiyo sio kwa ajili ya kwenda kutoa mabomu, kulipua watu na mabomu. Yesu yuko hivi. So unaona wale damu inapotakiwa ikikosekana wanasema wanaenda kujilipua na nini? Mungu akaidi huyo sio Mungu jamani. Mungu anayemteka na jirani yangu huyo sio Mungu jamani. Inaeleka jamani? Sasa wakaleta. Akatengeneza madhabahu yake. Ajaomba madhabahu inatengenezwa. Ilipokamilika akasema chinjeni, wakachinja. Akaweka nyama kwenye kuni hapo. Wakaweka. Sasa tulikuwa na kitu kimoja kimekosekana katika nchi, kinaitwa maji. Sasa Mungu atakayejibu kwa moto ndio Mungu. Baada hapo ataitwa nini? Mvua itaitwa. Ile ilikuwa ni sayansi, teknolojia hali ya juu ile alifanya hivi. Wewe kuonyesha. Sasa Bwana, si maji haya ni nani kuyapata? Akasema leteni maji. Walikuwa wanajikata hao na Waisraeli, kaleteni maji. Maji, leteni, wakaleta maji. Mwaga kwenye sadaka yangu, sadaka ambayo natolea Bwana. Sasa ukimwaga maji moto na wakati. Sikiliza, Mungu wako hakuna kinachoshindikana kwako. Unaona hapo? Unaona hapo? Bwana akamwaga garika la maji kwenye sadaka. Maana hakuna Mungu yule anakiwasha kiberiti kitazimika tu. Akataka kuonyesha Mungu yukoje. Mwangaji na taonyesha watu Mungu yukoje. Achana na mambo ya joto. Achana na mambo ya joto unayosikia sasa hivi. Inawezekana Mungu ameshaanza kuwasha moto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh haleluya. Kwa watu wanaenda tu dini yangu.
Sita hata dini ya baba yangu na mama yangu inakusaidia nini? Wanakuwa watu wa formula fulani, sio namna ya kimungu. Unaona sasa? Hivi kwa akili yako huyu jamaa si chizi kabisa. Mungu analeta moto hapo, usilazimika. Wakamwaga maji wakamwaga maji. Nyama yenyewe ikalowana, madhabahu yenyewe ikalowana, kuni zenyewe zikalowana. Mawe yenyewe tena kaweka na mawe 12 pale. Ni mafiga yake. Naye akalowana. Kuna nini hapo? Kuna nyama itaiva hapo kweli? Huyo Mungu leo anakula nyama mbichi. Akasimama. Sasa na nyinyi manabii simameni hapo kwake. Akaambia nyie wanajeshi wa Israeli wasimamieni hawa, sitoroke hata mtu. Hao manabii wa Baali na wa Yezebeli 800 na ngapi? Na 50. Hakuna kutoka. Simameni hapo muone. Maombi machache. Bwana majeshi, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Israeli. Na ikajulikane leo mimi ni nabii wako. Amina. Halo. Sasa ni akwa. Ili hawa machizi hao wajue wewe ni Mungu unayetuma moto. Haya, sadaka hii hapa na maji ya kunywa nimekuwekea. Haya, sushi. Pia. Ili lango mpaka mawe. Kila kitu. Wakaangalia. Moto umeshuka, ukalamba kila kitu, mpaka majivu, kila kitu. Wanaangalia. Maana yake Mungu ana njaa, siku nyingi wajampa. Wanampaka mizimu na matambiko na ile kuabudu wafu na majivu. Sasa mna njaa miaka mingi. Naona sasa mpaka mawe inakula nafikiri sadaka. Mungu wako ana njaa kwa ajili ya maombi yako. Mungu wako ana njaa kwa ajili ya kulipizia kisasi. Mungu wetu ana njaa kwa ajili ya kumtendea mambo makuu. Mungu wetu ana njaa kwa ajili ya kujidhibitisha katika maisha yako. Mungu wetu ana njaa kwa ajili ya kujionyesha kwako kwamba yeye ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, yuko na wewe nyakati zote. Yeye ndiye alitoa Israeli Misri, na huyu ndiye Mungu aliyekuokoa katika tanuru la moto. Yeye ndiye alikuwa shaka kimeshika na Abednego. Yeye ndiye aliyemuokoa ndani katika tundu la simba. Yeye ni yeye yule jana leo na hata milele. Hata kutendea leo ili wanadamu wote wainame mbele zake. Haleluya. Ilipofanyika hivi kwani kuna ujana Ahabu kamata hao. Wakakamata wakachinja, nabii akawachinja wote. Akamaliza kesi. Nabii na Mungu ni jeshi kubwa. Kuisha habari Israeli ndio siku hiyo. Mungu Elia. Mungu Elia. Wale malaika waliofichwa wakaanza kutokezea taratibu. Ndio maana sasa ukisoma Elisha akawa na shule ya manabii. Mwanzo kuelewa sasa walitokea wapi? Kweli Elisha akaanza kufundisha watu kuhusu Mungu. Kwa wale kwa sababu wamefundishwa na nabii, wakawa ni manabii. Unajitambua tu wewe. Wewe ni moto wa kuotea mbali wewe. Amen. Wewe ni moto wa kuotea mbali wewe. Ungejitambua wewe ni moto wa kuotea mbali wewe. Yaani wewe Mungu anakusikia wewe. Ana hamu na sauti yako. Bwana sikaenda hivi. Sasa kaenda jamaa kaenda. Akajipigiza magoti pale. Akasema Yehova. Unajua jambo lile lilifanyika usiku kucha. Mnasikia? Wewe nafika asubuhi akajipinda kwenye maombi. Kutamka alitamka kirahisi mvua inyeshe. Uleta mvua sasa. Sasa yansikana alifanya. Alimwaga maji. Moto kali. Na ili mvua itengenezeke ni yale maji ambayo mvua ilinyesha kwenye masika yale. Halo, kiangazi inapokuja ni ile joto linachukua maji yanaenda juu. Ni kama unapochemsha kitu, maji yanayeyuka. Yanaenda wapi? Sasa kwa sababu limwaga kidogo, ikawa ni shida. Kwa hiyo ikabidi ajinamishe. Mara ya kwanza katuma kaeli angalia kama kuna angalau kuna kawili. Show wing kuna kawili. Kwenda hakuna ni kweupe. Akajinamisha mara ya kaomba wewe hakuna kaeni hebu naenda tena. Hakuna kitu.
kainamisha tena. Mara ya tatu hakuna, mara akati tamaa, na sisi tumeingia siku 7. Amen. Sema kitaeleweka. Kitaeleweka. Siachi kuja. Siachi kuja. Umeanza kuelewa kwa nini nilianzia pale watu na katisha. Siku ya 4 nenda, hakuna kitu. Ya 5 hakuna kitu. Ya 6 hakuna kitu. Ya 7 akasema naona kawingu kama kiganja cha mtu. Kama kiganja cha mkono wa mtu. Akasema hii inatosha. Tafuta mfalme Ahabu kwa. Mfalme Ahabu pia hajatoka, alisema wewe niambie kinachotakiwa kufanyika sasa. Mwana hakuna mvua sasa. Ambia hapa chukua farasi wako pana, piga mbili, kawingu kadogo wako ni ishara kwamba mvua itanyesha kubwa. Kwa hitaji ishara kubwa, anahitaji kadogo. Na wewe nataka unisikilize vizuri. Maombi haya, katika maombi haya kuna kaishara kadogo tu utakaona. Amen. Inawezekana maishani mwako, mimi sijui unachokiombea baba, unaomba mambo 7, si ndio? Inawezekana ukaona kamoja kakajibiwa. Ni ishara yote inajibiwa, na yote usiyoomba pia itajibiwa. Amen. Inawezekana ulikuwa na kansa, ulikuwa na ukimwi, ulikuwa na nini na nini, lakini ulipoomba ukaenda kupima ukakuta ka ukimwi kameondoka, lakini kansa isikumsumbue. Hiyo ni ishara kwamba kila kitu kimesafishika. Amen. Jiandae kwa jambo makubwa ambayo Bwana amekuandalia. Amen. Sasa mimi sijui unachoomba mbele za Mungu mambo 7. Mimi sijui. Wewe unajua na Yesu wako. Na shetani anapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini kinatokea Bwana? Ambia kimbia na farasi wako wewe. Yeye ametulia tu kwake. Si yule akatangulia mfalme na jeshi lake. Ghafla Elia akasikia sauti ya mvua nyingi. Sasa ilikuwa ni wingu limeonekana, sauti ikasikika ya mvua nyingi. Na kwambia hivi, baada ya wingu ndogo kutasikika sauti ya matendo makuu ya Bwana katika maisha yetu, katika huduma, katika maisha yetu, katika maisha yako, katika maisha yetu, katika huduma. Sauti kuu itasikika katika nchi hii. Hallelujah. Itasikika katika bara hili. Hallelujah. Watu wote wanasema yuko wapi huyo mtu? Watasema watu hao wako wapi? Itajulikana. Hallelujah. Sema kawingu. Kawingu. Kameanza kuonekana. Kameanza kuonekana. Unafuatilia kweli? Haijalishi waliofanya. Na nilikuwa nataka kuelezea kilichotokea baadaye kuhusu huyu Mungu anavyoheshimu sana mambo ya kufunga na kuomba. Ninaleta kila hapo. Usisahau hiyo point ninataka kunikuelezea hapo. Alafu nikuelezee cha pili. Alafu sasa tujiachie kwenye bonde la kukata maneno. Amen. Tukate maneno mbele za Bwana, kumwambia Bwana tumeleta maneno haya. Amen. Tumesikia kwa. Alafu nikuelezea natafuta mtu mmoja ambaye nani? Ni mimi. Sema ni mimi. Ni mimi. Sema ni mimi. Ni mimi. Anatafuta mtu mmoja tu aokoe taifa, aokoe familia, aokoe ndoa, aokoe jamii, aokoe. Ni mtu mmoja, sema ni mimi. Ni mimi. Sema ameniridhia. Usiangalie yukoje, usiangalie familia ikoje, usiangalie. Mungu ni yule yule aliyembadilisha nani? Sauli alikuwa anaua watakatifu, akamwambia sasa utakuwa mtumishi wangu. Yaani Yesu ni mzuri Bwana. Yesu kiboko. Yesu kiboko. Unashangaa sasa baada ya wingu ndogo hili, unashangaa sasa sauti ya mvua nyingi inakuja, maana anasema nakupa mvua ya vuli na mvua ya masika. Sasa mvua ya masika utaionaje sasa? Utaona fedha zinazomiminika, utaona maendeleo yanayoonekana, utaona vitu vinavyokuja, utaona mambo yanayokuja, utaona watu wanaokuja kwenye huduma, utaona miujiza sana maajabu, utaona matendo yake, utaona upendo, utaona baraka zake, utaona hekima yake, utaona utajiri wake, utaona utukufu wake, utaona uweza wake, utaona nguvu zake, utaona upendo, utaona kila aina kufunguliwa. Utaiona wapi? Hallelujah. Inaingia vizuri hapo. Sikiliza. Atujaje kwa Mungu aliyekufa msalabani akabaki ametundikwa pale. Akazikwa, akafufuka, akapitia na mwili wake. Yu hai ndani yangu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yu hai ndani yangu. Sema yu hai ndani yangu. Watamuona sasa. Hallelujah. Haijalishi ulichokipitia mwenzangu.
Sasa Bwana Elia akakunja kanzu yake. Mbio, wewe unaweza kukimbia kashinda mvua? Alienda akakimbia, anaenda mjini, wanatoka mlimani vijijini kule. Mbio wanaenda mjini na mtu wa mjini. Mbio akampita mfalme kama upepo, akaenda huyo, anaenda mjini kutulia. Utawapita wa mjini wengi, utawapita wafalme wengi, utawapita waliojikuza wengi, utawapita wasiamini Mungu, haijalishi walivyo, haijalishi ukuu wao, haijalishi majeshi yao, haijalishi vitisho vyao, haijalishi utajiri wao, haijalishi uchawi wao, haijalishi uganga wao, haijalishi udini wao, haijalishi jinsi walivyo, tunawapita kama umeme. Ukumbuke neno Bwana alituambia msiogope. Amen. Kani ya. Sasa Elia Bwana tatizo lake hili, mimi maana sasa kwa kama Elia. Elia si yule Yezebeli akasikia habari zake. Akasema jua litazama, sina kichwa cha nani. Nikampelekeni habari kwa nani. Sababu zikamfikia. Unajua alichokifanya? Eti akakimbia, kwenda kujificha. Anaona wanataka roho yangu nichukue tu. Mimi sifi. Mwangaji na mimi sifi. Sema tena. Ukija hapa kufanya uchawi, unakufa na uzao wako wote. Hakuna naye kamata uchawi wako. Inaeleweka vizuri? Sisi tunasonga mbele tena kwa kupaa, kwa mbawa za taa. Hatuogopi cha mtu yote. Utuambia mbalimbali fanyije? Tulishakufa, kilichokufa amesema anatufufua kama nini? Kama chembe ya ngano. Sasa maana yake tumekufa. Sasa aliyekufa anasikia habari mbaya. Yeye anatufufua. Sasa ndiye atufufua, wingu linaonekana, alafu sauti ya kufanyia. Baada ya maombi Bwana, utajua uliomba. Amen. Sasa hiyo Elia ilipita. Sawa jamani? Baadaye Mungu akamwendea na akamwambia wewe acha ujinga, hebu enda hivi nitakuchukua nitakupeleka. Akampa kazi shughuli pale. Sasa Bwana hawa watu wa shetani wakuridhika. Akaona kuna baba mmoja ana shamba lake nzuri sana. Alirithi kutoka kwa baba yake na baba yake alirithi kutoka kwa baba yake na baba yake alirithi kutoka kwa baba yake. Ni shamba la urithi. Lilikuwa ni shamba la Nabothi Myezreeli. Sasa Ahabu katika matembezi yake akaona eti shamba la Nabothi ni nzuri sana. Hawa watu waonevu sana, watu wa shetani. Sasa alipoona hivyo, akamwendea Nabothi asiwe ni mfalme, akamwambia bwana, nataka hili shamba. Nipe shamba lako, hata ukitaka nitakupa zuri kuliko hili. Sasa kama nzuri kuliko hili unanitakia nini? Wangapi mnasikia? Sikia tamaa ya shetani. Nabothi akamwambia mimi shamba moja ni mfalme, hili shamba nimerithi. Na kitu cha urithi hatuuzaji sisi. Kwa hivyo siwezi kukuuzia wala kubadilishana na wewe, litakaa milele na mimi nitarithisha uzao wangu. Kwa hivyo sahau mambo ya shamba hili mfalme. Kwa hiyo ni mfalme. Lazima na msimamo kuhusu Mungu wako, sio mtu anakutishia kwa sababu ana madaraka. Amen. Mungu atachukulia kuna kitu kinaitwa damu ya kulipiza kisasi. Unafahamu damu ya Abeli ilipomwagika, Mungu hakuja kumuulizia Abeli. Alikuja akasema damu ya Abeli inanena ulichokitendea ndugu yako. Kwa damu ya Abeli damu ya kisasi. Na hata watakatifu waliouliwa na serikali ya Roma, mnasikia hapo, wale waliouawa bali nadai kulipiziwa kisasi hadi leo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, hadi nini itakuwa hivi? Tulipizie kisasi. Kuna damu inalia kulipiziwa nini? Kisasi. Ndio maana damu ya Yesu ni damu inayonena mema kuliko damu zote. Sasa kama wewe baba yako aliua, nisikilize, kama babu yako aliua, sijui nani yako aliua, ni vyema umalizane na baba yako wa mbinguni, mwambie kwa damu ya Yesu, nyamazisha kila damu ya kisasi katika familia yetu isinifuatilie. Maana ujui labda babu ya babu yako alitenda jambo fulani la uwaji la kinyama, alafu yeye akajidhili mbele za Mungu.
Mungu akamwambia, "Hai, kwa sababu umejidhili, sitaleta mabaya juu yako, nitaleta kwenye uzao wako." Kwa mabaya yanakupata kwa sababu kuna mtu alitenda mabaya. Kwa hiyo unapoomba unamwambia Bwana usipatilize. Ungapi nisikia? Mfano kama unatokea katika nchi ya Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda, Kenya, mahali ambapo watu wanauana kijinga. Mnasikia hapo? Kwa sababu ya dini na watu ambao wamejiuza nafsi zao kwa ajili ya madaraka, wanaua watu ili wawe katika nafasi. Nakumbuka 2015 nikaambia kwa sababu Nkurunziza amejipandikizia madaraka namna hii. Imula wako unapoisha na yeye anaenda. Nakumbuka 2015. Hajaenda ameenda. Sio kama tunafurahia jambo kama hili. Nikamwambia pamoja anasema ameokoka lakini nimetangaza kifo chake. Inaeleka vizuri hapa. Muulize jina lako nadirikije kusema hivi alafu kisipotokea. Sasa sikiliza. Nimeshaona wingu ndogo. Kwa hiyo sauti ya kwa nyingi naisikia. Amen. Kwa hiyo watu wanakuja. Amen. Nacho kisema lazima kitokee kwa sababu si mimi nasema. Amen. Inaeleka vizuri hapa. Alo, choko nafurahia kuuza naenda hapa. Ila tu kwa sababu Mungu ameshasema tuliomba sisi nini, lakini pamoja na nabii ataamka ataona alicho. Niliwaambia nabii akitabiri ataona alicho. Kisha ataishi kukiona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata wewe hapa si kama tunatania tumefunga na kumbe tumeweza chakula, tukaja masaa fulani, tukarudisha mbele za Bwana. Kama vile tumedhamiria, Bwana tumedhamiria jina lako litukuzwe. Naye akasema tumedhamiria. Sasa Bwana jamaa karudi nyumbani mnyonge, akakataa na kula. Mwanamume mzima mfalme, mke wake yule mchana akaja akasema, "Kula mume wangu." Yaani mama mchawi alikuwa anajua kutunza ndoa yake. "Kula mume wangu baby, mfalme nani?" Mbona uko hivyo baby? Chakula pendi? Hakuna cha baby hapa. Nini tatizo sikuambii? Akaleta chakula kingine. Kama hicho kitaki baby, iki hapa paja la mtu nimeshachinja. Maana wachache nakula nyama za watu. Kama unatafikiri na tania kauliza hili ya mimi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema niambie basi tatizo lako. Ndio najua nilitembea nikaona shamba la Nabothi yule Myezreeli. Lile shamba ni nzuri, nikamwambia nipe hilo shamba, nimpe jingine nzuri au nimpe na pesa na shamba lingine. Sasa nikatalia. Ndicho kilichoniumiza mpenzi wangu. Asema hilo tu. Hebu acha na wewe si mfalme wa Israeli. Hebu kula kwanza. Silikala ili baba. Likala alipomaliza akamwambia, "Tulia mtoto wa kiume. Siwe ndio mfalme wa Israeli ndio nakuletea shamba." Likakaa. Yezebeli akakutana na watu wa Shezi akawapa hela wale watu wakubwa. Nasikia hapo. Akawaonga hela, akachukua muhuri wa mfalme ukagongwa kwamba huyu atafutiwe kesi huyu ya uhujumu. Ndio. Hivi nasikia hapo. Akatafutiwa kesi ambayo haipo. Yaani watu wanaenda motoni wengi dunia hii. Ndio nawaambia wengi wanaenda motoni wasipotubu kwa kusikiliza hiki. Wengi hata wanasiasa shimoni. Wataniona kama mimi ni kipepeo. Sikiliza nachoambia ni kweli. Wanasiasa wengi yaani kabla shetani hajaenda motoni ni wanasiasa watagusa moto. Ni waongo. Kwa sababu Mungu ni shetani, ni watoto wa shetani. Kwa shetani anatakiwa watoto wake waungue akiona kwanza. Imeandikwa. Mimi sijawahi kuona mwanasiasa mkweli. Inasikia kesi katafutwa. Wewe soma hiyo yote. Wafalme wa kwanza 21 utaona kesi uhujumu uchumi ilimpata huyo jamaa. Wakamwambia pia amekufuru Mungu. Si Mungu gani? Wewe una Mungu? Wewe mchawi. Apigwe mawe. Akatafutiwa watu
mashahidi wa uongo, wakaenda wakatoa ushahidi wa nini? Mtoto wa watu hajafanya kosa lolote na wao kwa ajili. Watu wangapi wamenyang'anywa mali zao bure? Watu wangapi wamenyang'anywa mashamba yao? Watu wangapi wamenyang'anywa nyumba zao? Watoto wa yatima wangapi wameporwa mali za baba zao? Na mahakimu wangapi wamechukua hongo wakanyamazisha zile kesi za yatima na wajane? Unafikiri wataenda mbinguni? Unafikiri nini? Na kizazi chako kitakuwa ni shetani. Mwana pamoja ni shetani, Mungu atawateketeza, atawakaanga wote kwenye moto wa jehanamu. Msione sasa nyingine mnaona matatizo yanakuwa katika Afrika. Tuna viongozi wengine wanasema hivi wana fungus kichwani au nini? Wewe mwanamume mzima unataka kushoka? Mwanamume mzima unauza rasilimali za nchi? Mwanamume mzima wazi kuhusu kizazi kijacho? Unajiwazia wewe uko wewe? Mwanamke mzima uwazi uzao ujao na ulioko Afrika na mali endelea Kongo wanakuchezea hapa. Unaangalia tuna umoja wa Afrika. Umoja wa Afrika Mungu wangu. Na jeshi hakuna kitu wanachofanya. Ufaransa wanachukua dhahabu pale, Ubelgiji wanachukua dhahabu pale, wanachukua mali za wetu. Mnafahamu betri za simu hizi za nini zinatoka Afrika, Kongo pale na Tanzania. Na kwambia hivi, nimesikia mgombea urais mmoja anasema yeye akiwa rais atawapa wa Tanzania kila mtu milioni ngapi? Hela zipo, rasilimali tulizonazo zinatosha. Ni viongozi kujipanga tu. Sasa viongozi hawa wanasiasa, watoto wa shetani. Sijui wangapi wameokoka huko. Hata waliokoka wanafanana nao. Unashangaa tu vilio kila mahali. Afrika imejaa ujinga mkubwa. Wanasema kwa Kristo. Unashangaa wote hao kuna mahali wanasali. Unashangaa Mungu huko wanafanana naye. Ndio maana kawaambia kanisa, hayo naita kanisa au madhehebu basi Roho Mtakatifu ni laana. Sasa fikiria ni kiongozi wangapi mmoja damu soko na tia, alafu hasira ya Mungu inawaka katika nchi. Alafu familia yeye anataka mtu mmoja aombe naye. Amen. Natakiguza kila kitu. Amen. Mimi nawaambia ndio kweli. Baada ya maombi ya siku ya leo au baada ya kumaliza maombi yao, kuna viongozi wa serikali katika Afrika hii watang'atuka kabla ya Desemba tarehe 31. Viongozi wengi wa kisiasa wengi waliomwaga damu isiyokuwa na hatia awe na hatia airuhusiwi kumwaga damu, maana hata wewe unamwaga una hatia. Watakatika wasipo tu kabla ya Desemba 31. Mpo mtanielewa. Sasa hivi nasema msikie mtanielewa. Unasikia nini kimetokea? Kapre. Nini kimetokea? Kaja. Nini kimetokea? Amekutwa alikuwa amelala, amekutwa ameenda. Nini kimetokea? Kulikuwa na mafua. Nini kimetokea? Alikuwa na malaria tu akakimbizwa, akalazwa, ghafla. Alikuwa nini kimetokea? Mshtuko wa moyo. Nini kimetokea? Mapafu ya jamaa. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Sijui uchungu. Nini kimetokea? Inaonekana kama amelishwa sumu. Nini kimetokea? Inaonekana microphone yake iliwekwa. Nini kimetokea? Sikilizeni ninachowaambia. Kinaenda kutokea muda sio mrefu kwa sababu Mungu wetu anasikia maombi yetu. Hata kichaguliwa kwa njia ya panya tamla tu. Amen. Mkajua ameshaona kawingu kadogo, sauti ya mvua nyingi inakuja. Hello. Mbingu na nchi ni mali ya Bwana. Amen. Na vyote vijazaa na watu wote. Amen. Ninyi mlioinua pembe yenu msiinue pembe yenu. Maana Bwana anataka kuvunja pembe. Maana kuinuliwa itoe kaskazini wala kusini wala mashariki, ni Bwana anaimdhili huyu atinua huyu. Amen. Nchi bara hili la kwetu. Amen. Sio la watu fulani tu. Ni la watakatifu. Amen. Ni la wewe na mimi. Amen. Nasikia raha kukwambia haya. Amen. Sasa kuna mambo yanayotokea. Amen. Sasa Bwana, baada hayo ndugu yangu akauawa. Inawezekana uko hapa
Kuna ndugu yake alisingiziwa, yuko gerezani. Inawezekana na ndugu yako walimpora mali zake. Inawezekana ni wewe mwenyewe. Lolote lile, ungana nami kwenye maombi haya. Leo mwambie Bwana, ulisema narejesha miaka iliyoliwa na kuamini, lakini familia yangu ina tatizo hili, naomba urekebishe pia. Maisha yangu nimekutana na hili, naomba unisaidie. Wewe unalipiza kisasi, nimekuachia, sitalipiza kisasi, nilipizie kisasi. Ndani ya siku 90 utakisikilizia. Amen. Kuna maisha fulani nimepitia ikanipa uelewa kuhusu Kristo Yesu. Yezebeli mkewe akafanya hayo, akaua yule kijana. Baada ya kuua, Bwana akamwambia Elia, usome mstari wa 17. Nimeelezea hayo, sasa mtasoma wenyewe hiyo story. Usiache kuisoma yote, sawa? Neno la Bwana likamchia Elia mtishi, usema, ondoka, ushuke, ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli, akaaye katika Samaria. Alihamia kwenye ile nyumba, alihamia kwenye ile shamba. Umeona hicho? Yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi. Umesikia hilo jamani? Shamba la mtu. Sisi Bwana ametuambia tatupa, si ndio? Ndio hiyo atafanyia. Ngoja nikuache. Ndiko alikoshukia ili alitamalaki. Mungu wangu. Yeye unajua juu kwamba Nabothi ameuawa. Ameambiwa tu shamba la kwako atimilikia. Nawe utamwambia, ukamwambia ukisema, Bwana sema hivi, je, umeua ukatamalaki? Umeua ili ukatamalaki? Umeua ili utawale? Umeua ili utamalaki? Na utamwambia kusema, Bwana sema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, mbwa watairamba na damu yao, na damu yao. Hapo akamwambia Elia, je, umenipata ewe adui yangu? Wanaitaka watumishi wa Mungu wa kweli, watumishi wa Kristo Yesu wa kweli, wanaoita adui zao. Ngapi nasikia? Alafu watu wa shetani watakuchongea maneno kama usini wanavyotaka. Alafu wanasikia watakunenea mabaya, watasema tumoe, tumtoe pale, na sisi tumfanyie hivi na hivi. Sikiliza. Ninaye Yesu Kristo, anaitwa Bwana majeshi. Amen. Kabla hujang'oa, jipange uzao wako na kizazi na kizazi kupukutika kama ile miembe ya mwanzoni au kukutishwa na pepo. Sikiliza, tunaenda kuomba kwa ajili ya familia yetu. Mko tayari? Amen. Wewe unataka kwenye familia gani? Taifa aina gani? Unanielewa? Akamwambia, sikiliza nabii anamwambia, akamwambia, nimekupata. Huyu jamaa haogopa, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machuni pa Bwana. Angalia. Sasa sio Mungu anaongea, unasikia vile huyu jamaa anaongea. Sasa ni Mungu, unafikiri ni mwanadamu lakini ni nani? Ni Mungu. Angalia, nitaleta, sio Bwana ataleta. Unasikia anasema? Angalia, nani amempata? Elia. Alafu Elia anaongea, unafikiri ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe yuko ndani. Unamwona nabii ni kipaza sauti. Amen. Sasa nienda kaisome vizuri nyumbani utaelewa. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa.
watu wake, aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yao iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati. Huyu yule aliyewa majini yule, mnakumbuka? Na yeye Mungu alimkutisha akaua kila kitu. Hapo hata kimoja. Na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahia, kwa ajili ya chukizo ulionichukiza hata kunighadhibisha ukawakosesha Israeli. Tena Bwana nimekusikia wewe, Tanzania hii ni nchi ya Yesu Kristo, ndio mwana kumwaga damu. Nikupe onyo, hakuna damu ya Tanzania na mwagika kwa upumbavu. Nikupe onyo, hakuna swala lolote la kuleta mambo ya kufungia watu kwamba hatuzai, mambo ya ushoga, usagaji, machukizo kwa Bwana hatutaki, mambo ya kutotenda haki hatutaki. Kama utachukizwa na sauti hii, jiandae. Kama utafanya kama hapa, jiandae Bwana kukurehemu. Hii nchi, bara hili ni ya watu wa ngozi hii. Wachina hamna nafasi, wazungu hamna nafasi, Waarabu hamna nafasi, Waamerika hamna nafasi kwa wizi wa aina yoyote. Watu wetu wanaamka. Amen. Urithi wetu hauendi kwa manyang'ao. Amen. Hiyo ni kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Tunachukua nchi yetu, tunachukua bara letu, hatumwagi damu tena na tutawanyorosha. Amen. Kwa akili ya Kristo. Sikiliza kilichotokea. Sasa tena Bwana alinena habari za Yezebeli mkewe, akisema mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Umesikia hiyo? Na jana pia mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa atamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla. Angalia wewe unajilimbikizia mali, huku watu wanalia kwa njaa. Mtu mmoja na mali shingapi, huku watu wanateseka. Wewe katika nchi yoyote hii na mali hizi shalai, mkono wa Bwana unakuja. Hii dunia hii, hukumu wa Bwana imeanza. Nitaishi kuyaona naye asema. Amen. Katika nchi walio hai kitendeka kwa uovu. Umeona hilo? Awe wapi? Mjini. Awe wapi? Kijijini. Nani anasikiliza? Amen. Mstari 25. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu alijiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Kuna watu wanachochea viongozi walioko madarakani wafanye maovu, na hao hukumu yao pia ipo. Hao wanaochochea leo, wangapi mnasikia? Hawachoki. Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu, kwa kuzifuata sanamu sawa sawa na yote walioyafanya Waamori. Bwana aliwafukuza mbele ya wana wa Israeli. Sasa point tumesikia Mungu alivyosema kwa kinywa cha nabii, sio? Mfalme Ahabu aliposikia
Nikawaambia muhimu wa kufunga na kuomba. Aliposikia alinyenyekesha kwa Mungu, akaingia kwenye kufunga na kuomba, akavua mavazi yake kifalme, akaamua kuvaa magunia wakati huo. Ni ishara kwamba umenyenyekesha. Ndio unasikia? Akajipaka na mavumbi badala ya kujipaka, akajipaka majivu badala ya kujipaka mafuta. Ni ishara ya laana. Ndio unasikia? Sasa katika nyakati baada ya Yesu atujipakaji hayo. Inaeleka vile hapo. Okay. Maana Yesu akisema ukifunga paka mafuta. Sio majivu. Jamani mnaelewa? Huu mwezi wa 10 kuna watu ni mwezi ambao mapepo yale 50 na nini ile ya Italy 50 na nini ile ya nini eti alishukaga kwenye mwezi wao. Utaanza kuelewa kwa nini tunafunga mwezi huu. Mlikuwa mjui hilo? Yesu anaadhimisha sasa mwezi wa hilo. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno haya, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Elia mtishi, kusema, maana yake Elia akasema, Bwana, huwa haraka. Hivi mnanisema, hilo lijinga haraka, huwa haraka Bwana. Anafanya ni mbona bado anapumua? Huyo mfaraka. Mwambie, kwani uone? Amejidhiri Mr. Bwana. Amejidhiri Elia. Maana Elia ndipo maisha naka. Bado hajaua, tunaona bado anapumua. Anamaliza hewa huyo. Huwa. Nabii ni hatari. Meanza kugundua nabii. Naongea na manabii. Na maana shetani anaogopa manabii na mitume wa kweli. Wala kifua kila mtu maana watu wamebeba baraka za watu, watu wamebeba ujasiri wa watu na wokovu wa watu. Mnanielewa bila? Akaambiwa neno la Bwana likaja kwa Elia kisha kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhiri mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhiri mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika usiku za wanawe na wewe. Ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Jamani, unaona Mungu anavyofanya ukifunga na kuomba? Lazima afanye kitu kuhusu kile ambacho umekifungia na kukiombea. Kumeelewa? Mfungo wako sio wa sasa. Umeelewa? Amen. Umeelewa? Amen. Good. Hilo umeelewa? Faida ya kufunga na kuomba, si ndio? Kitu kingine, unapokuwa kwenye maombi lazima uongozwe na Roho Mtakatifu. Sawa? Roho Mtakatifu ndio yote katika yote. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna chochote. Unaweza kunishangaa baba akisimama hivi anaongea. Nani anakuwa na mimi? Roho Mtakatifu. Unaeleka bila kwa. Nani anaongoza kusema? Roho Mtakatifu. Sasa ukija kinyume na mimi, umekuja kinyume na nani? Na Roho Mtakatifu. Na yeye akikusamehe, anakusogea mbali kwa mbali. Lakini hapa aliponyenyekesha nini kitokea? Kwa kufunga na kuomba inamfanya Mungu pia afanyeje? Agairi. Hata kama amesema na maliza, lakini anaiki forward, anakirusha kiende mbele. Sasa sisi tuliomba siku ya kwanza asipatilize maovu yetu, si ndio? Kama kuna jambo lolote katika familia unaona linawatukunisha, mwambie hilo. Sawa? Kwa sababu anatafuta mtu kama wewe wa kuomba. Fungua na mimi Isaya 59. Mstari wa 16. Anatafuta tu mtu mmoja ambaye ni wewe. Mungu haitaki sijui watu wengi sana. Anataka tu mtu ambaye ameamua kusimama palipo kuinuka. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisoma Isaya hiyo 59 mstari wa kwanza hadi 15, utaona maovu baada ya maovu na machukizo baada ya machukizo yanayotendeka katika nchi mbele za Mungu. Mnasikia bila? Sasa Mungu akafika mahali anataka kuangamiza nchi yote. Anataka kuangamiza familia, anataka kuangamiza jamii fulani, anataka kuangamiza watu fulani. Kwanza katafuta hivi, hakuna hata mtu anayeomba mbele zangu ili ni gairi? Mungu siku zote anataka gairi, kufanya kibaya, maana Yesu Mungu wa mabaya, lakini machukizo yale ukishafanya yanamkasirisha. Kwa mfano kutokuokoka inamkasirisha, kwa sababu toa mwanae wa pekee ili uweze kuokoka, alafu wewe unahubiri kuna kuongoka. Sija kuna kuokoka, sija umeshaokoka tayari, wakati wokovu wako na machifu ni wa kuabudu wafu, sio wa kuabudu machifu. Hapa hakuna wokovu, hakuna kuongoka. Kwa hivyo hasira ya Mungu inawaka juu, kwa sababu natambika bwana anafanya mambo ya ibada ya mizimu. Inaeleka bila Allah kwa anaruhusa hasira yake. Ndio maana Biblia inasema asiyekuwa na mwana asiyekuwa na mwana hana uzima wa milele, na hasira ya Bwana umwakia juu yake. Sasa hapa ameghadhibika, akaona uovu na makosa yanayotendeka. Ukisoma Isaya 59 yote utaona kinachotokea. Akachunguza kwanza, hasira yake ilipowaka, muone Mungu alivyorehemu. Hasira yake ilipowaka, anataka sasa aruhusa hasira yake ifanye inachoweza kufanya. Kaangalia, anachunguza kwanza. Inawezekana katika familia yenu, katika ukoo wenu, watu wanang'atuka baada ya miezi fulani, au katika mwaka fulani watu wanazikwa. Inawezekana kwa ibada za wafu, au kuna kulipiza kisasi, au kuna roho za madeni. Labda kuna mtu alikufa na madeni ya watu huko, au kuna mtu alikuwa mtu huko na akamnyang'anya mali zake, na nyinyi mnanyang'anywa, mnaporwa, mnaibiwa, mnaonewa. Wangapi nasikia? Hivi mnanielewa? Sasa Mungu hataki ili iendelee, natafuta mtu. Hakuna mtu anaweza kusimama mbele yangu aseme yatosha, na hasa kwa damu ya Yesu. Mstari 16. Ukianza 15 anasema, na kweli imepunguka kabisa, na yeye auchai uovu ajifanya kuwa mateka. Yaani ukitaka kuacha, angalia kuna serikali fulani katika dunia, usipowaunga mkono unaonekana wewe ni nini? Mwovu. Kwa wakati wa Idi Amin ulikuwa kama huwezi kuunga Idi Amin mkono, anakono mbaya wake, unafanyaje? Unauawa. Na ukihubiri kweli unachinjwa. Hii imetokea Afrika sana na dunia. Naelewa Bwana elezea haya machukizo twende. Naye Bwana akaona haya. Akachukizwa kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Hapana hukumu ya nini? Kwa ukisoma Isaya 59 ukienda paka chini utaona hasira za Mungu ni zinawaka. Nimewaambia kuna majanga yanakuja. Mimi sio mhubiri wa majanga, lakini nawaambia ili nyinyi ndio watakatifu muweze kujiandaa mkimwambia Bwana ili majanga haya yasiwafikie ninyi. Amen. Mstari wa 16 soma na mimi. Mstari wa 16, akaona, umeiona? Akaona ya kuwa hapana mtu, akastajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Hapana nani? Mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndio iliyomsaidia. Wakaamua kuangamiza. Lakini angeona mtu mwombezi mmoja anasema Baba, akapeleka maneno kama sadaka ya ng'ombe ya kuteketeza, samehe, rehemu. Ikitokea kweli tumehusika, turehemu, tusamehe. Ukisoma Nehemia 1 hapo tunaona Nehemia alikuwa anaomba rehemu. Ukisoma Daniel 9 utaona Daniel alikuwa anaomba rehemu. Ukisoma Zaburi 51 utaona vile nani alikuwa anaomba toba na rehemu. Daudi inaingia vizuri hapo, inawaingia. Nehemia 1, Daniel 9, Zaburi 51. Kwa wewe hapo ndio anakuangalia, anasema umaskini
umetosha. Haya madeni yatosha. Hii kuhangaika ingia yatosha. Maafa yatosha. Sijui hii nini majanga haya yatosha. Sasa naleta hiki. Na kitokea mtu sasa kupinga yana ndio Mungu anapita naye. Ili jina lake lipate tukuzwe kwa sababu mtu mmoja msimamo. Ezekiel 30, Ezekiel 22, ndio 30. Na pia Ezekiel 22 hiyo utaona kuna aina fulani Mungu alikuwa anaongea na nabii wake na watu wake. Sawa? Watu wakakataa kusikiliza nabii wake. Wakataa kusikiliza Yeremia alipoongea kule. Ezekiel alikuwa ni mwanafunzi wa nabii Yeremia. Wangapi mnanisikia? Daniel alikuwa mwanafunzi wa nabii Yeremia kwa kusoma vitabu vyake. Wewe nabii bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nabii nani? Ni mkono wa Mungu wa kuume. Nabii ni nani? Ni kipaza sauti cha Mungu. Mstari wa 30 huko hapo. Okay, au nisome 29. Watu wa nchi wametumia udhalimu. Umesikia hapo? Wamenyang'anya, wameonea wageni bila haki. Wamenyang'anya kwa nguvu na wamewatenda jeuri maskini na wahitaji. Wamewatenda jeuri maskini na wahitaji. Umeona hilo? Nao wamewaonea wageni bila haki. Umesikia hilo? Sasa ukitoka kule juu utaona wamepata faida kwa njia isiyo halali. Ukisoma kutoka kule kote yale maovu. Sawa jamani? Ezekiel 22 ukisoma yote. Ukifika 30 pia Mungu kabla hajaanza kutandika watu anatafuta mtu mmoja anayesimama mbele zake. Na huyo mtu ni wewe. Amen. Akasema huyo mtu ni wewe na mimi. Akasema nami nikatafuta. Mungu anafanyaje? Unajua kutafuta kitu kimepotea sio? Mungu naye utafuta, maana yake ni nadra sana wanaosimama mbele zake katika roho na nini? Na kweli. Unaweza kushangaa kaua baba, kaua mama, kaua dada, kaua mjomba. Sema na wewe unaenda kupima, unajikuta na Anaambia hii ni hapana. Sema mimi hapana. Yaani stop ya mwisho ni hapa, lakini mimi siendi na wewe unaenda. Unaingia ukiona majanga katika taifa usishe yani hawa wanasiasa. Hii serikali. Usiongee. Wewe ingia tu kwenye neno la Baba. Uone matokeo yake. Sawa jamani? Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini si kuona mtu. Hilo ni jambo la kutisha. Lakini sasa ni kuona ameniona. Amen. Unaonaje sasa? Ukaanza kumshukuru Baba kwa ajili majibu aliyotupa, sio? Na yale yote tunamuomba kwa ajili ya huduma. Alafu ende mbele zake mwambie Baba, familia yangu kuna hiki, katika nchi yangu kuna hiki, katika mtaa napoishi kuna hiki, kuna hiki katika ukoo wangu, kuna hiki rehemu. Nilisahau kukuambia, atafuatilia mbali. Alafu omba mambo yako sawa. Sawa jamani? Asante.